dusome mu gitabo cya cy'umubwiriza tabo cy'amahubiri icyo bitanu n'umurongo wa mbere gusoma nyine niwo nsoma sura 5 mstari wa kwanza na huyo tu ntasoma ubwiriza icyo bitanu n'umurongo wa mbere mahubiri 5 mstari wa kwanza niwo wa nyine nsoma gusa hapo ndipo nitasoma nuje mu nzu y'Imana ujurinde ikirenge cyawe niwegere kumva bitagutama ibitambo nabi amen Kiswahili ndasubiramo uko abafite bibiliya afite version ya kera wenda ni kane nibice bingahe gutyo mimi ni na kitabu cha kale so wewe utaangalia nne hivyo nuje mu nzu y'Imana ujurinde ikirenge cyawe niwegere kumva bitagutama ibitambo by'abapfapfa kuko bazi ko batakora nabi amen Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuona fanya mabaya. Amen. Amen. Bwana sifiwe sana. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Sekera murazimye. Eh? Ibimwe tukatirimo gupfa namwe ni ibingibi. Ariko turaje kuganira. Imana ishimwe kuko tubonye umwanya kuganira. Mungu wasifiwe kwa sababu tumepata nafasi ya kuongea. Ntabwo nari naje kubwiriza pia. Namshukuru Mungu sija kuja hapa kuhubiri. Narije kumva ijambo ry'Imana. Nilipokuja kusikiza neno la Mungu. Kubera kuko nkunda Sunzu. Kwa sababu mimi nampenda Reverend Sunzu. Nkunda Sunzu ngo kukora umusinzira kuko ari runaka. Simpende kwa sababu ni msinzira ama ni kina nani. Kundira magambo atatu. Mimi nampendea maneno matatu. Jambo la mbele. Neno la kwanza. Azavu kuri ku jambo ry'Imana. Anasema ukweli wa neno la Mungu wote. Kandi kino gihe. Tena nyakati hizi. Sigaranye bakiye murawe. Ni wachache miongoni hao. Kugimigisha. Wana baraka. Uzobona imodoka. Utapata baraka. Gari. Utamkataa kuonyesha watu njia kuelekea mbinguni. Kandi yabango bza kumarira iki? Atasema itakutendea nini? Gutunga ibyisi byose. Kuwa na ya ulimwengu yote. Na unakosa uzima wa milele. Kumukene. Kuwa maskini. Gutunga cyane. Kuwa mtajiri sana. Kuja hanze. Kwenda ngambo. Zose ni kimwe. Yote ni moja. Kitu tuzarushanwa ni iki? Kitu ambacho tutazidiana ni moja. Kuwa msosi. Ni siku moja kwa mlima huu. Tuzahura twese. Tutakutania huko sote. Kinda kimukundira. Ni iyo nampendea. Azavu kuri ku jambo ry'Imana. Nasema ukweli wa neno la Mungu. Kagende kumaranga mutima yiwa bene wawe. Bila shauku ya yote ya kila mtu. Ndaje kubaza kibazo mukaye. Nitauliza swali hapo mbele. Icyakabiri. Neno la pili. Je muvuga butumwe yabwiriza? Mimi mwinjilisti akinena injili. Iyo ntaramumenya. Na bado sijamjua. Sinofa kwemera amagambo yabwirije angaha. Siwezi kumkubali maneno ambayo amehubiria hapa. Nakubali Biblia ikivuze. Nakubali Biblia vile inasema. Ariko sinza mwemera. Lakini yeye simkubali. Yabanza gashaka kugira amatsiko yo kumenya ubuzima bwe bwa buri munsi. Mimi huwa na shauku ya kujua maisha yake ya kila siku. Ese ko kwivza vuga? Nauliza je vile anavyoongea? Ni mza kwa report. Yale ndiyo anatenda. Huku mza tufuga tatabikora. Kwa sababu yale ambayo tunaongea bila kuyatenda. Na mateka ya ndiyos. Ni habari kama zingine. Ni istuare zindizo. Ni historia kama zingine. Alikimu ntafugi bimurimu. Lakini mtu akiongea yale ya liyomo ndani yake. Kili mbaraka. Vina nguvu. Maza kuitegereza Sunzu. Nilipo muangalia Sunzu. Damu baridiza watu ranye na uhi. Nikamulizia kwa wale wanaishi naye. Izabzafuga. Nikakuta yale anayoongea. Ni yale anatenda. Ndio jambo lake wenda limkundi. Na hiyo deneo la pili ni kutembea. Neno la tatu, amen. Ni mwenye masengesho. Ni mwenye maombi. Ndamkundira icho kintu. Nampendea hicho. Arabu benshi waza kuvuga akaba yovuga ibyo ariko atari mwenye masengesho. Kuna watu wengi huwa wanajua kuongea lakini si wenye maombi. Izo bintu ndabikunde. Nazaga ngo akiriya ndabivuga ariko sinabonye umwanya kandi ntacho bivuze no kunguko. Ntacho mvuga ngo nushima sentacho kuko biri mutima wanje. Njewe ndabizi nkwekwa. Yumoyo ni mwangu hata kama hayupo. Ngarukiye arantunguye. Ngarukiye ameni kamatia hapa ngi sana. Maze iminsi soma igitabo cy'umugabo witwishe ankura ahantu uko murabona narahubutse. Ameni toa mahali. Sindi umuntu. Mimi si mtu tena. Kubera iki? Kwa nini? Nasanze ntaho ndagira. Nilikuta sijafika mahali. Karikiri myaka maze nika hesabu myaka ninayo. Bunda kiragenda. Nikakuta inaenda.
kubera kuko kiragenda kwa sababu inaenda kabisa harikira ukuntu depanse ibintu binzungurutse ukuntu bimboshe nikafikiria mambo yanayo nizunguka ila ananifunga nikakuta sina muda ya kuyatenda unaona kuvuyo misi yose nikakuta ulimwengu wote ndimuri kitu kintu niko katika mambo haya nikakifuge nanje hunyine kuko nkigiye kuganira acha niyaseme kwa sababu nataka kuongea nasomye nimesoma ambwira inkuru za John Wesley. Kuna mahabari ya John Wesley. John Wesley yavutse ngo mu kinyejana cha 17. John Wesley amezaliwa kwa 17. Huko yavutse mu 1903. Alizaliwa 1093. Kandi yari imyaka mike ya 30 na. Alikuwa na miaka michache 30 na. Uwo mugabo ahambira makuru meuwe aliponiambia mahabari. Yasaga naje gusenga. Alikuwa anaongea juu ya maombi. Kandi yaravuze ijambo rivuga ngo usenge gusa. Na alikuwa anasema omba tu. Fite kibazo. Una shida. Urarwaje. Una ugonjwa. Fite ubukene. Una maskini. Omba. Byakugoye. Unazidiwa. Mbele yako nta nzira. Mbele yako hakuna njia. Umoso nta nzira. Ujilia hakuna njia. Awo birenge bakurese. Wale ambao unategemea umekuacha. Hakuna ingine ni kuomba. Hiyo chapter yavuzemo. Hiyo ndio chapter amesema. Akagarira makuru ya John. Akasema habari za John Wesley. Maismon royaravuze. Maismon amesema. Icho itego ni success. Alisema success. Success ntabwo ari amafaranga menshi. Success si pesa nyingi. Si kubaka mazu. Si kujenga magorofa. Ama degree na mahai na si degree na mengineyo. Arama ngo success eh? Akasema success. Ngo nugutangira igikorwa. Ni kuanza ugikora. Unakitenda kitendo. Ugikora. Kimaliza kutenda kitendo. Kagirwa ugisingiriza. Alafu unamwipea mwingine. Ngo nubwo uzatozo ubugihari. Hata kama hautakuwepo. Chai kurugo ikakomeza. Tendo hicho itaendelea. Ni waratangije kanisa rya Kristo. Kama umeanza kanisa la Kristo tangizana. Unaanza hapa. Musi wagurutse ukagenda mu ndege ukagenda muri Marekani. Siku ambayo utapaa na kwenda Marekani. Ligashira hapo tu. Na inaisha. Uzoferinze. Utakuwa umefeli. Success. Success. Niba uri umunyamasengesho. Kama wewe ni mwanyamaombi. Senga. Omba. Muri uzorema abandi ba Yoshua Elisha. Mpaka uumbe wa kina Elisha. Wakabisingiza abandi. Mpaka wape wengine. Abandi bakabisingiza abandi. Wengine wape wengine. Nikibuko kuko mu kinyejana cha 21. Ukumbukwe kwa 21. Paulo ya sense. Paulo ameomba. Amen. Amen. Bwana sifio sana. Amen. Hiyo success ni kufa. Hiyo ndio kufaulu. Hiyo mafanikio. Hiyo ndio mafanikio. Na hivi ndio tukitamna mafanikio. Mengine tunaita mafanikio. Na makuri wacu kasarani. Ni habari za kwetu kasarani. Ni habari za kwetu magorora. Ha anayashia hapo. Hallelujah. Amen. Ngenda buryo nashatse kuvuga buke ntamwanye bamba. Ntamwanye ni kungana kandi ntabwo ni mutoye n'urwangana gutyo. Mdani mchache lakini nitaongea. Nashatse kuvuga gusishusho yitore. Nataka kusema sura ya kanisa. Itorero la sabuti. Kanisa inafanana na. Niumuka yamgishi. Kama vile Roho ameniongoza. Unaona kuna ukavuka. Na Roho akasema hivyo. Bwana sifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wesley. Wesley. Yarasenze. Ameomba. Mwegera kichumba ijo gundi kutumwa na ravusa. Alikuwa na chumba cha maombi. Baisarangira ngo yageza fuka mahantu. Alikuwa anapiga magoti mahali. Hali kuisimu. Na ilikuwa kwa simeni. Kugeza ngo geza fukama. Alikuwa anapiga magoti. Hachi tibinogo. Mpaka mahali alikuwa anapiga magoti kukakata. Nubu ni mizogo ya mpaka watu wanakuja kuyangalia. Hanyuma rero. Alafu. Ngo bigeraho yandika mu chumba yageza sengera mwo. Mahali alikuwa anaombea akaandika. Alikuwa ngo 1+God. Akasema 1+God. We are majority. We are majority. Ngoshewe nima. Mimi na Mungu. Twembi babili. Sisi wawili. Primesh. Tuko wengi. Pri majority. Tuko majority. Ko hindurisi. Tunaweza badilisha ulimwengu. Ariko kiyumbe mwa rugo kiyumbe tu habe n'umudugu tunturahinduka na gasarani nta hakintu kila isi yovuga ngo cha atamtaa haujabadilika wa umbezi. Aricho kintu kiramba baje mwa Kristo imana. Hicho kitu kinanihuzunisha wa Kristo. Mpaka hinda. Kesh. Nasikia huzuni mwingi. Hamsina. Tunacheza. Wabitekereza wabireba cyane. Ukiangalia sana. Unaona hicho vamu. Unakuta hakuna kitu. Imbaraga dukoresh. Nguvu ambazo tunatumia. Numusaruru vamu. Na madao yanatoka hapo. Tabu bingani. Hailingani. Amen. Amen. Wesley yuwasaze mu kinyejana cha 17. Lakini Wesley ambaye ameomba hizo miaka 71. Bigram ngo agiye gufa,
Ingramu amesema alitaka kuaga. Kwa hivyo vya kuja kusuri cho chumba Wesley yagiza Ingramu. Alitaka kutembelea chumba hicho Wesley likiwa. Kwa hivyo Wesley. Kwa sababu Wesley. Kwa hivyo gari mgarake sana mwini Ingramu. Iyo uamuso ndiyo imfika huko. Kwa harebe. Akiangalia. Kwa tae. Aliporudi. Akosha aniversari yue ya nyumani wa kisadafu. Akatoa aniversari yake ya mwiso akafa. Kwa rafuka arala afukishambu. Akasema neno. Warebu kundu Wesley ya senzi minoko zati. Ipoangalia vile Wesley ya liyemeomba. Kwa sanga tatu ya kuzi. Akakuta hajatenda kitu. Warebu wazaba awanya makura wazaba wese uosara kakukwara mbuto. Wanabari wakamuliza uliporudi umeona. Niki uokora bili gramu. Ninini unaweza tenda bili gramu. Bili gramu wangu nukuri mintu itatu. Bili gramu akasema naweza tenda maneno matatu. Neno la kwanza naweza uomba. Chaka bili nosenga. Neno la pili naomba. Chaka tatu nosenga. La tatu naomba. Sijaambia mtu, sija hukuma mtu. Roho wako kutemwe. Kandi mutima ni roho mutima ntuzigira ruswa niko dezera. Roho haiku moyo haukulushwa. Ngo babesha mukambesha. Naweza wadanganya mwidanganye. Kwa rumusi mutima uzo kugira ukuri. Lakini kuna siku moyo wako itakwambia ukweli wote. Ukweli wote. Hallelujah. Amen. Bwana sifiwe sana. Amen. Hanyuma za kurangiza kugira ngo twige tuvuge ejuru yishusho yitore. Afu nikimaliza tuseme sura ya kanisa. Bwana sifiwe sana. Amen. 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 We manage to hallelujah. Tumpe Bwana utukufu hallelujah. Amen. Amen. Bwana sifiwe sana. Amen. Wesley ubwo mvuta bwibasenge. Wa mso huyo aliyegombea. Ngo nibwo bwageze muri 200 gramu. Ndio imefika kwa 200 gramu. Rugera muri ba yongicho puri yongicho. Ikafika kwa yongchu. Paul yongicho. Paul yongchu. Paul yongicho nigeza kugera mu bitaro bambwe ngo mukristo uyo yakoze impanuka. Paul yongicho amefika hospitalini mukristo wake alikuwa amefanya ajali. Doctor ngo yari doctor wari wabakiriyo murwayo yakoze impanuka. Doctor ambaye amepokea mushirika wake. Ngo yari umukristo wa yongicho. Alikuwa ni mushirika wa yongicho. Bamuzani yamgira kuko ni umukristo wakoze impanuka ni wa yongicho. Wakamwambia na mushirika amefanya ajali ni wa yongicho. Ngo yamuhamagara imwategura ngo kitigisha caninga. Alikuwa anaandaa funzo la Sunday. Aramwe ngo pastor mushumba umukozi w'Imana yakoze impanuka. Wakampigia ukamwambia mwana mtoto wako amefanya ajali. Ihute uze cyane musengere. Kimbia umuombe. Washike alipofika bamaze ntumwe kuyakira alipomaliza kupokea za daktari amwe ngonda cyante gurubu tumwe bwejo niyinga akamwambia bado naandaa injili ya jana nirangira nikimaliza baza kumusengera nitakuja kumwambia kandi baza mutabaza ngo umuntu ari alabo na nikuwa mwambia mtu anataka kufa ta chikiza chikutishu uza makuru yimi hakuna mtu aham anarakishwa mbaya anajua habari za Mungu ni imani nta tapupagira hakuna hana pupa ya kutenda vita aratuje kuwera kukuoyizeye anatulia kwa sababu yule anayemwamini arakomeye ni mwenye nguvu marehembasko. Amen. Yaje kuza kwa shika sango murwaye alipokuja akakuta mgonjwa babu kishumugwa yase vugabukira cyane alipongelesha mgonjwa alikuwa anaongea ndogo sana aramwambia ati pastor nisengera ngiye gupfa akamwambia pastor niombe nataka kufa akamwambia sitakuombea siwezi kuombea bado wewe unatamka hivyo aramwambia ngo kurabona kugwafuye. Na mauliza wewe unaona umefariki. Kurura Yesu uone kurura uzima uone kugiari. Vuruta Yesu bado vuruta maisha uone bado uko. Kwizera kwa definition. Imani ina definition. Igira magambo abiri y'Ifaransa atandukanye cyane. Ina maneno mawili ya Kifrench tofauti. Kwa la foi nasema kuamini. C'est avoir une assurance. Ni kuona maneno yanayo shikika. La foi imani c'est être capable de démontrer ce que tu crois. Ni kunena yale ambayo unayajua. La foi imani c'est être capable ni kuwa de démontrer ni kuwa wewe unaweza onyesha yale unayoyajua. Kwizera kuamini. Ngo nukumenya rwose. Nikujua vizuri. Wamemwe kumenya rwose. Kimaliza kujua vizuri. Kama witeguye na unajiandaa. Kwekana kuonyesha. Kwize. Yale anayoyaamini. Na unayazirisha. Kuliko kwize. Hiyo ndio kuamini. Amen. Amen. Aramubwira ngo akamwambia kururura mfite buzima. Vuruta maisha. Ngo nguhaye minuta 15. Nakupa dakika 15. Kani tufa. Tena hautakufa. Kurura ya magamo tuli mfe. Kiburuta maneno hayo hautakufa. Aba daktari bakambwira ati nyabu n'umuntu ararenga. Madaktari wanamwambia mtu ana ni mahututi. Yokira. Accident amefanya hawezi pona. Amen. Amen. Arangwa amwamurwaye ngo sankukure nkugaruye ijambo arakurura. Mgonja huyu akavuruta mambo akafikiria. Ni mtu mtano ngoramo zangu sakurumva gute.
Nyuma ya dakika 15 kamuliza unajisikiaje? Nasema nitapona. Najisikia napona. Aramugira ngo rero ngiye kugusenga. Akamwambia nataka kuomba. Hallelujah. Amen. Bwana sifiko sana. Amen. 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 Ngora musenga namusengeye. Alipomwombea. Yashe gukira. Akapona. Kweli baraka kuzanze. Aragenda n'ubu ngubu na bariki warene nibo. Ni wafitu kwa msusi. Kwa hata mpaka leo wakinariki wandi wana wa mwisho huo. Itore rone niki. Kanisa ni nini? Saya manjani. Si mabati haa. Sawa kristi jani. Si wa kristo mia. Sawa kristo maganatani. Si ya kristo mia tani. Nageza kukendo andojo mundini. Kuna watu wamesema juzi. Sangari tore rutoya chani. Nikakuta kuna kanisa doko. Ose wani kamirongibiri. Wote walikuwa kama 20. Kila mgenzi wa shukari kumge. Nikamuambia ndugu tulikuwa pamoja. Wonto mahanga. Mtu angenituma hapa. Ahangahari giham. Hapa kuna mazao. Ahangahari giham. Hapa kuna mazao. Na bisabisha nti bizakunda. Nikaya omba hakutakubali. Akugira abakristo jana. Kuliko kuwa na wakristo mia. Akugira itorero rifite abakristo jana. Kuwa na wakristo mia. Utazarukana mwijuru. Na hautafikisha mbinguni. Ukugira batano kwa sababu shitamu. Naweza kuwa na watano ni wafikishe mbinguni. Ta nyota ifaranga. Sina kiu ya pesa. Ta faranga, tanyo ta faranga ngo batangi sadaka. Hakuna kiu ya pesa ili watoe sadaka. Fite. Kiu ninayo. Kugira ngo tuzoshitse. Nini tufikishe? Kumi data duhaye kugeza mwijuru. Mambo ambayo Mungu ametupea tuyafikishe mbinguni. Amen. Amen. Bwana sifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Mwizengo ravuga ngo. Mwimbaji akaimba akasema. Aramubwira usango bitera. Kasema majaribu ambayo yanashambulia. Kwa ruhurwa inapumzishwa. Na kutega mahoro. Na kutegemea amani. Ugiye kizaza. Nyakati zijayo. Aramubwira wewe kitu chazanye bice muri iryo. Akasema ni nini lililoleta mafanikiano kanisa hilo. Na kujaza wale ambao hawamo. Ariko nabwiye abantu ejo ndabwiye ngo ikwese kitoro ryiwacu jabene wacu. Nilisema niliwaambia watu ukiangalia kanisa la ukoo wetu. Na tuzogenda soma makuru ya itoro ryi Korinto. Na kanisa la Korinto. Textuale mani copy conform. Ni copy ya kanisa la Korinto. Itoro ryi Korinto. Na kanisa la Korinto. Itoro ryi Korinto ngo bagira gitorero. Kanisa la Korinto walikuwa na kanisa. Ariko ngo bakagira ngo bageze bagenda mukanya ni mugoro bakazinduka gitondo bakazinduka. Afrodite kigirwa mana wa asubuhi wanaamka kwa miungu ngumugora bakaje mu kanisa jioni wanaenda kanisani. Yeah, amen. Amen. Hallelujah. Kama gamba tange kuzamesha kandi nta minota mfite fise bimari shwai tompe bana utukufu bana sifiwa sana. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Yeah, ariko abakristo banone wa Kristo wa sasa akristo wa Kristo wa Kristo wanahesabu miaka bali mwenendo wao au kamili uherutse muri 92 yule ambao umeona uheruka muza musaramana mlikuwa mnakesha pamoja aracyabiba mwusabini byabini ndasanzwe si bado yako hali hapo yale ambayo amezoea mwenendo wake lakini mwenendo wake umitegereshe ukimwangalia hatuye mahali anaishi mahali anatembea mahali anakaa yagiye kisumu kudanda mahali ameenda kisiri kuchuruza yagiye ahantu meru hawatamu mahali ameenda hawamjui asabu mu anakuwa mwingine mwenendo wake haukamiliki mwenendo wake haukamiliki abunga hao abo hao mana bisengesho ryanje ya chonkingingira nuko bene wacu kiswa mana rebaga hinda kanje oh Itonkwingingira nuko bene wacu bakizwa mu Kristo yarakijijwe ni mu Kristo ameko azarenga muri karti ngo arashasambana lakini anatembea kwa mtaa ni mu Kristo azasirimba ni mu Kristo anacheza hanyuza sabeshi mali anapitia na danganya kugira ngo none sinzi kinyuza si yeye nikakirari habisi si unikimwangalia si imiryango nirwigaimwe kwa mafamilia hawampendi umwana Sarani mmoja tunaishi naye Kasarani. Sio nake ushize na gani ni mjango wao. Juzi niliongea na familia yake. Kwa kuweza kusomeza wagane wana. Nikaongea. Alanga tuone uliyo kule msambone kuliyo. Akaniambia vile mnamuona huyo. Mjango yara tunanie ni kinani. Kwa familia ametushinda. Kitoro yotanga chungu mjango. Yeye hatoi hata. Mwenye babafushije. Hajui kama tumefiwa. Hajui kama ni harusi. Sarani. Ameacha ari Kasarani. Hapa Kasarani. Ni muyume goweme. Ni muombezi. Magamu.
kutoa vitu kwa maneno. Tuwa wa Kristo wake. Tuwa wa Kristo ambaye wameokoka. Toroni irihe. Kanisa ni lipi? Haramatore na vili. Kuna makanisa mawili. Haringiri tuwona. Kuna hili ambayo tunaneo. Haritoro ya Kristo. Na kuna kanisa la Kristo. Haritoro ya Kristo. Tena kanisa la Kristo. Kristo. Si hali nijulikana. Hili garagara. Hali onekana. Imavu nukori wa mutima. Ni kwa sababu li momoyo. Sijo woneka. Hali wazi zirika. Na mutima. Ninaishi ndani ya moyo. Kwa kuko. Kwa sababu. Kwa uitko ni mambo leo. Mume anaitwa mambo ni leo. Wane sikitawa chitwa ngo giri musa sili mbele ya ufikufi mbele. Aliandika kitabu ambia mlima ako mbele yako itoke. True place. Akasema kuzulumiwa. Ahantu heza wasengera. Mahali pazuri pa kuombea. Ni ahantu ni mutima wao. Ni ndani ya moyo wako. Aho wasengera heza. Mahali unaombea pazuri. Ni ndani ya moyo wako. Itoro ni imana. Kanisa la Mungu. Kugira ngo ligiri imbuto sera. Ili liwe na tunda. Kugira ngo ligaragaye kitore. Ili lizirike kama kanisa. Soyi jamiri goma kugira. Ni itu kinaweza ifanya. Goma kutangiri na mutima. Ni kuanza ndani ya moyo. Nasabi alasma. Abigishko wana mugira ngo. Yesu wanafunzi wakamuliza. Tuambia nyakati za mwisho tutakuja nyakati za kuchosha. Watu watafanya hivi na hivi. Tuzawajibu niki. Tutawajuza kwa nini. Anawasubisi. Akawajibu. Anawambia dore solution simple. Kawambia ona ni hivi. Ngo musala mwenye rukumbu tosa uwe. Mutawajua kwa matunda wanayoza. Amen. Amen. Wanasifu sana. Amen. Petro yandika ingeso zake Kristo zikara kumunani. Petro akataja tabia nane za Mkristo. Ngomba kuranga Mkristo. Ambazo ni lazima zimuonyeshe Mkristo. Toro ya Kristo. Kanisa la Kristo. Arama ngu hivi. Hivi. Haya. Ngo bitumugira umwete wose. Hii uwe na bidii yote. Hivi ngo bitumugira umwete wose. Haya ya sababisha uwe na bidii. Kuamini. Ukongere ingeso nziza. Uongeze tabia nzuri. Ingeso nziza. Tabia nzuri. Ukongere kumenya. Ujuzi. Kumenya. Kujua. Ukongere kwirinda. Uweke kwirinda. Kujilinda. Ukongere kwihangana. Uongeze kwihangana. Kuvumilia. Ukongere kukunda Imana. Uongeze kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu. Ukongere kukunda bene data. Umpende mwenzio. Ukongukunda bene data. Kwa sababu kupenda mwenzio. Ukongere urukundo. Ujaze upendo. Ukisoni mipira muri wawe. Kijanda ni mwako. Kwa bisa tumutawi mwumba mwuzo kumengi ima. Ya tasababisa wawa utakumakasa na kukujua Mungu. Ale we. Mana yansha we. Amen. Ale mewe de largare za la prosa. Amen. Ani meza la gruyasi. Amen. Kwirinda. Kujilinda. Uzongere kumenya. Uweke kujua. Kumenya. Kujua. Ukongere kuwa imani. Uweke kutii Mungu. Kuwa imani. Kutii Mungu. Ukongere kukuna bene. Uangese kupenda wenzio. Ukunda bene. Unapenda wenzio. Unapenda kabisa. Unajilinda. Uzawihangana. Unavumilia. Wao kutunguru toki tu waruza. Mtu akikushuti mkono wewe tutakuja. Amen. Amen. Ukiringesa zizi. Una tabia nzuri. Ukiringesa zizi. Una tabia nzuri. Abandi bo kwiganira. Watu wanaweza kuiga. Sibo maana yigeza kutukira jambo ntazibagirwa 2008. Sibo maana anituambia neno hapo. Pastor, 2008. 2008. Twari mihuduma yabaririmbyo gusezerana tugiye gutaha. Tulikuwa na huduma ya waimbaji tukiagana. Atubwira ngo ubwo mutashi. Akatuambia vile mnarejea. Ngo mugende musabe impamvu ituma abantu baza kuri Yesu. Mwende muwe sababu watu wakuje kwa Yesu. Mukaba impamvu yo gutuma abantu bava kuri Yesu. Musiwe sababu ya kutoa watu kwa Yesu. Ausengera. Mahali unaombea. Impamvu yo gutuma abantu baza kuri Yesu. Wewe una sababu ya watu wakuje kwa Yesu. Mahali unashinda. Impamvu yo gutuma abantu baza kuri Yesu. Wewe ni sababu ili watu wakuje kwa Yesu. Amagambo yawe. Maneno yako. Yo gutuma abantu baza kuri Yesu. Inasababisha watu waje kwa Yesu. Ugende muhanda. Kitembea kwa barabara. Yo gutuma abantu baza kuri Yesu. Unaweza sababisha watu waje kwa Yesu. Tango ni gutuma abantu baza kuri Yesu. Ama wewe unasababisha watu waondoke kwa Yesu. Sisi ni barua ni kwa watu gani? Tururwani kusoma na watu wote. Sisi ni barua ya kusoma na watu wote. Umunyu, umunyu afuse. Tumvi ambayo wamesema. Ngira amagambane au rank. Una maneno mne ambayo anasema. Wewe unatafuka magamba vile kusema. Nitasema maneno. Jambo la mbele. Neno la kwanza. Kuzaruri ndivyo ndivyo kuora. Inalinda chakula kuoza ama kuharibika. Kuzaruri ndivyo ndivyo kuora. Inalinda chakula kuharibika. Hawe ni nyamushaka ungizo marimisu nyishu. Hata nyama ukitaka iishi siku nyingi. Kaisigumu. Ukipaka chumvi. Yo marimisu nyichani. Itakaa siku nyingi. Haleluya. Amen. Kwebwe tugomba kurindisi kubora. Sisi ni lazima tulinde dunia kuharibika. Tugomba kurindisi kubora. Ni lazima tulinde dunia ni kuharibika. Tugomba kurindisi kubora. Kurindisi kubora. Ni kulinda kanisa kuharibika. Kwa kuturumunyu. Kwa sababu sisi ni chumvi. Chakabiri. Neno la pili. Haleluya. Amen. Ngumunyu. Chumvi. Ta, tusufu kwa ni kitu chose.
hauingiliwi na kitu chochote. Uzogende ufate munyu ushire hanze. Nenda ukaweke chumvi nje. Numa rushire ni sukari au hanze. Alafu weke sukari nje. Minuta 30. Dakika 30. Uzosanga sukari kizagize gutakubushishi bwuzwe. Utakuta vidudu vimejaa ndani ya sukari. Ariko hamene munyu wa mari yingi. Lakini hata sukari imalize wiki. Uzosanga munyu utakanyegerika au kandagira. Utakuta hakuna kidudu hata kimoja. Ukristo tutazafa kuvogerwa ni kitu chochote. Ukristo haingiliwi na kitu chochote. Kuvogerwa ni kitu chochote cha kinjia. Ukristo yote anaangiliwa na kitu chochote. Munyu. Ni nyinyi ni chumvi. Ahubu ni sukari. Wewe ni sukari si chumvi. Kitu inachosababisha vitu vyote vikubebe. Samanye guhitia. Wewe inakufikia. Masiku y'imiryango guhitia. Vitu vyote vinakufikia. Uri kaje magambo yose guhitia. Kamta maneno yote yanakufikia. Yote. Haudahanga kugira. Hauna uwezo. Kumunyusa abantu budahanga. Hauna kinga. Amen. Magambo arabishi. Na mimi sema kirari chasu. Yafuzeni ariko yatubaza. Ametuambia. Ametuambia. Barishimwe kuko. Lakini Mungu asifiwe. Nimwambie hayirahanga. Si mimi siwaambie yangu hapa. Tajambo yavuze numvishije no kwigeraho ngo yansinze. Hakuna neno ambalo amesema mimi nijipime ambayo halijashinda. Nimbirmane suchurubaza. Mungu ndiye anahukumu. Simbavuga ndizo hagara imbere y'Imana amagambo yose yaganiri nazatekereza ngo tikanumfike akivuga umve niko se tuvije muri y'Imana hivyo ndivyo anasikia neno la Mungu iringiri imeze neza kuri jewe ninaangalia hili ni nzuri kwangu yazavuga kitu kujya zavuga nkata esiki ngi kwavuze kubesha kasema kudanganya oya la aya kabisa aho imega yavuze yale ambayo ameongea nimemsikiza nicho cha tumia mtabunye Yumba kusimuka mwana hakurutse. Ndio maana sijasimama. Nimeshindwa. Bivugiye imbere y'Imana izoncurura. Nasema mbele ya Mungu ambaye atanihukumu. Juu mtu mwingine kushundi yarambira. Mtu mmoja aliniambia juzi. Mtu yaravuze ndabushewe. Nikamwambia mimi mutima wanje. Moyo wangu. Umfinyu mutima wanje. Moyo wangu. Kutukutinyu mundi mtu wose. Naogopa moyo wangu kuliko mtu yoyote. Kututuranye Kasarani. Vile tunaishi na nyinyi Kasarani. Hakuna mtu namuogopa Kasarani. Lakini naogopa moyo wangu. Moyo wangu kile kitu ambacho itaniambia. Bwana asifiwe sana. Amen. Wanapofika mkanisa wanaonekana ni wapole. Kisha kurudi nyumbani wanatupa Biblia. Wanaanza gauzinzi, wanaanza kudanganya. Kweli, sikitiko. Enyi watu. Amen. Amen. Hallelujah! Hallelujah! Wana sifiwe! Amen. Alikuwa shimu. Shimu mana kukimani zotu jana mwishu. Nashukuru Mungu kwa sababu atatubeba mbinguni. Kafuki. Jambo toro ndio mjambo mbele vuka magamba tatu kusa. Acha niseme maneno matatu kwa kanisa. Sobanuriki. Kanisa lina ufananuzi. Toro nasobanana ngo ni nzu y'umwuka. Kanisa ni kusema nyumba ya roho. Na hantu bakuma kuzura umwuka. Ni mahali pa kuja haroho. Sahamatiko. Si mahali ya uzozano. Manishi. Mungu asifiwe. Haleluya. Amen. Manishi ngo tazoti kuzanya mwikanisa. Mungu asifiwe kwa sababu sitaleta mazozano kanisani. Sizoti kuzanya mwitiko. Siwezi leta mazozano kanisani. Abakristo bacu barahani bano. Wakristo wetu wana. Abakristo ni muhumure tamatiko uzozana mwikanisa. Ifarijikeni siwezi leta maneno kanisani. Hakuna. Nimbona kuko wenda narenga nzemera ndengani. Nikiona kama mimi nimezurumiwa. Nzemera ndengani. Nitakubali nizuri. Kwera kuko numvise ijambo rimbira ngo. Kwa sababu nimesikiza neno liliponiambia. Katika kanisa. Kuzuyumuka. Ni nyumba ya roho. Watu wasawanasararwa. Ali watu wanafurahia. Hapo kusalimira ra. Si mahali ya kuhania uko. Ni faranga. Ni mahali pa pesa. Hapo kunasararwa. Ni mahali pa kufurahia. Ni ndani ya nyumba ya roho. Amen. Neno la pili. Hallelujah. Amen. Ngo ni murguri rw'abakozi b'abagaragu b'Imana bakozi b'Imana bwe. Ni pamalisho pa watu wa Mungu. Ni murguri rw'abakristo. Ni mahali pamalisho kwa wakristo. Ugura abantu baravuzumva bose. Umurguri muravuzumva bwese.
maliso mna na hantu abantu niba handi kwa mbagaza baragira mu biraro bagasuhura mahali arugas. Kama pale watu walikuwa naenda kulisha ngombe mahali pazuri hapa ndipo tutakulisha hapa ndipo tunakuja kukulia hapa ndipo tunakuja kukulia hapa ndipo tunakuja kukula na jambo la imani na tunakula neno la Mungu ngangu menyu usake bw'imani ukijua upenzi mapenzi ya Mungu kama unataka kujua mapenzi ya Mungu ufite kumagamba bibi Mendua maneno haya. Jambo la mbele. Neno la kwanza. Usite kuri Biblia. Jali Biblia. Biblia iwe rafiki yako. Biblia iwe rafiki wako. Iwe rafiki wako. Amen. Nukuza kaza katika Biblia ntagira Biblia kaza nje smartphone. Agira smartphone 130. Ana smartphone ya 1030. Lakini hana bayo. Bwana sifiwe sana. Hawezi soma, hawezi fanya nini. Kama unataka kujua mapenzi ya Mungu. Kama unataka kujua mapenzi ya Mungu. Iko ndani ya neno la Mungu. Kuna shida nilikuwa nataka kuuliza nataka kumaliza. Maneno yote Reverend amefunza mmesikia? Mmesikia? Eh? Yumvise. Erega, bwana sifiwe sana. Kuwezi kugamanga mashikira kuti haleluya. Ngo tukasoka ngo sunzu ngo ejo mundi nasanze umuntu. Hallelujah. Amen. Kuwaka niwe kuwaka gatandatu. Ilikuwa ni Saturday. Ngo kwimusi banone. Siku ya leo. Sunzu amehubiri. Sunzu yabwiri. Sunzu amehubiri. Abantu bagadavuga kabangaye. Kwa watu wanasema. Sima anavuze mkamagamwe. Nikakubwira ntambwe zine zazi tumjambo ry'Imana ningira kamaro umuntu. Cha nikwambie hata hatua nne ambayo neno la Mungu linakuwa na thamani ndani ya maisha yako. Amen. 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 Jambo la mbere. Neno la kwanza. Kugira umwete kulisoma. Ikuwa na bidii ya kulisoma. Isaka bibi. Neno la pili. Kugira umwete kujigeraho. Na unakuwa na bidii ya kujiangalia, kujihoji. Kugira umwete kulitekeleza. Na unakuwa na muda wa kufikiria. Isaka ndogashambi kurugi chako. Na la nne unaweka kwa matendo yale ambayo umesikia. Magambo yatubwiye ngo tukangane, siko tubwiye. Ngo tuzogira amashakubira. Tusiwe na madhodhano. Kugira usineme mukwiye mukacakubira. Utashe ni mbuwa ya giraga, wihanyo kutazogira kwa mchakubi. Umerudi na umetubu kama unayo unaacha. Mekaneke mngikanisi. Ata kanisa. Mdangi wanyo. Utashe utazogira kwa mchakubi. Mafamilia kwenu, umetoa. Tuzogira kugira baso, abana wa wengoso wanyo gira nabi. Hautambia watoto wako, eti baba mdogo wenu ni mbaya. Aho, batu gengo tuzokundani. Wametuambia tupendane. Utashufute gahundaki. Umeredea na program gani? Hawa ndumutura nye uziwe baiho nami. Watu amba utaenda kuwatendea mema. Niko kumfa kijambo. Hiyo ndiyo kusikia neno la Mungu. Kumfa kusakubavu nungu. Amara kumfa. Si kusikia tu eti we umeamsha hisia tu. Amara kumfa kumfa maranga muti. Watu wengi wanasikia kwa hisia. Maranga muti maawa mbugingo. Na hisia inaishi ndani ya kichwa. Ayiko kijambo njimana nikoma kurenga maranga muti maa. Lakini neno la Mungu ni lazima lipite hisia na linaingia kwa roho. Ninatoka hapa, inaingia moyoni. Hiyo ndiyo shida tunayo. Hiyo ndiyo shida tunayo. Unakuta watu wametoka kanisa. Ni babandi. Ni wale wale. Wakundi jinsi mwi kanisa. Vile wameingia. Vile kirimu kusoka. Na kutoka. Vile kikinshira. Ingine inaingia. Ni yule yule. Mukizwe. Okokeni. Mukizwe. Okokeni. Tuzamuri msabindi. Tutoke kwa yale. Mukire. Tubadilike. Kato lara nisarabu ngango. Petro ameandika kasa. Ingo mwana soko ngeye. Ngo mkameze kwa jira neza. Kama mmejua yeye ni mwenye mungu. Mumukaribie. Mungu ya rizimarijazwe na watu. Yeye ndiye jiwe limekatiliwa na watu. Lakini kwa Mungu limechaguliwa. Na lina faida nyingi. Acha tuokoke. Tubadilike. Mahali tunaishi. Wajue. Zakariasi amesema. Matendo. Yanaongea kuliko maneno. Woreka kuvuga ugacece kuvuga kirano. Naweza nyamaza na unakuwa mwenye haki. Agasamanye bakabireka. Wazinzi wanaacha. Wanoze wanaacha. Ndege yake ingepita Uganda. Hanyuma rero ngo agari mukirere cha Uganda. Alipofika angani ya Uganda. Ngo bwana sifiwe sana. Amen. Nani mzitrash? Mwabari kumuti anasema sana mzitrash. Ko yarari hano yarafite kitarani nakuru. Alikuwa na kongamano na Nakuru. Aha, Nakuru hili. Hapa Nakuru. Idi Amin ngo yarafu Uganda haza hano. Idi Amin mwanaume wa Mungu. Hariotere wewe utukugera hano muri karikinzi wewe menya kuhagaza. Wewe unafika kwa mtaa hawatajua hata umefika. Ah, Bigram ngo yumva ngo yakoze bitangaza cyane. Bigram akasiva amesenda maajabu. Bigram ngo asema mu Uganda ndo kuja mwishugeze hewe. Akasema kwa maneno kwa njia ya kuelekea mbinguni unafika wapi? Aramubwira ngo narahagurutse. Akasema nime
nilisimama wakani na wala nisindikize ili ama akamwambia wewe bado wanakusindikiza mimi wale wanisindikiza wamerudi zamani yeye alikuwa na aga watoto akitaka kujibrush yaza kuborosa menye akabwira ngo ndagiye kwiborosa hari Yesu yogaruka taragaruka anatoka kujibrush anaaga watoto na garuka turahurira mu kirere akirudi Mungu tutapatana angani warashifusa amen mitarero ni murguri rw'Imana katika kanisa ni pamaliso pa Mungu hapo ndipo tunakuja kukulia neno la Mungu hapo ndipo tunakuja kupumzikia kiona mtu ana maneno kanisani kiona mtu analeta vita kanisani kiona mtu analeta vita kwa waumbezi mubirie akikushinda unkimbe nabwira abantu ngo tinya abantu batatu njewe mimi nakugopa watu watatu kandi yo kumaze kukubona kumenya muri abantu batatu nani kikujua kwa maneno hayo sasa nakubaye ngwangu huwa nakukimbia kinyu mtu mfuka fuka naogopa mtu wa kusema sema mtakatifu masema sema namuti mimi namogopa kuko taza burakubesha eh hakosi nakudanganya chaka bintaza buraguteranya neno la pili hakosi kufarakanisha watu namuti namogopa ngatinyu mtu kundi chubahiro namogopa mtu ambaye anapenda heshima mimi na muogopa mtu ambaye anapenda heshima. Chaka tatu. Neno la tatu. Ngatinyi njaryo. Na muogopa mnafiki. Njaryo yinyitinyira kubera magambo nasomye kuriyo. Mnafiki na muogopa kwa sababu nimesoma maneno kwake. Ngira magambo 17 yiranga. Ina maneno 17 ambayo inaziri. Jambo la mbere. Neno la kwanza. Ngizirangwa kuvuga ibizitakora. Yeye anaongea mambo ambayo hatendi. Chaka mbili. Neno la pili. Ngiye kweretse a akikuonyesha a abashatse kwereka b ni lazima akoneshe b ijaryo nafiki mnafiki eh akagusekera ukagira ngo none angara kwishimiye anakuchekea wewe unadhani anakufurahia akifika tu hapo anasema eh ngenda ngahura akagushekerera mkikutana anakuambia maneno matamu warenga ukienda tu kidogo yanda ana naongea mwingine mimi namuogopa nitorero munzu y'Imana katika kanisa katika nyumbani mwa Mungu ni mahali tunakuja kukulia neno la Mungu tukimaliza kukula ni mahali pa kushibia mimi nina shibe nzuri nuko nyine bafite kwafata nari ngiye gutaha nilikuwa nataka kuondoka kanda unasikaye na mahali nimebaki bwana sio sana amen nipa handi Paulo yandikie aba Filipi mahali Paulo anaandikia wa Filipi ikinani akaka akantu baza bitango na agacu agacha harutucha twake tuzina tukahagarara kuna ndege hizo huwa zinacheza na inasimama kaga sikabuze nakagahagarara inacheza inasimama musungwa kikihunyira kirakareba siku moja ndege mwingine akamwangalia akati bwana gazo uzuzine na tuzina nesi siku moja akamwambia na mimi unichezee wewe unacheza vizuri akamwambia kujeni nitakuchezee ikihunyira kirango chitura heshuri igiti ndege hiyo ikakuja ikatua akachana kukaja heshuri karabzin na ndege hiyo mwingine akacheza juu ukatangira kuzini kihunyira nyere kwa chitwa kitagira guhunyiza vile ndege nyingine ikaanza kusinzia akachata kuzakugende gute ndege huyo akauliza imekuaje kihunyira chama kibiga ati njewe na maneze rwo byo gutanga ndege huyo akamwambia nimefurahia na maneze naje yasomye ngo atagire gusobanura alipoanza alisoma tu kwanza hiya kagicho mukorera kwirenu biki bila amesema musiji undie kwa mtu wese atabyaryama akilala ntama zigasinzira na kondoo zinasinzira yasinzira akisinzira ntama zigahwera kondoo zinazirai ama zinazimia kuzirai na kuzimia ndesema bwana sifa sana amen tumetitegereza chabise tuwe barua kwa waamini tuzoibazwa icuro nyinshi tutayaulizwa mara nyingi kuko dufite cyubero kibi none nabwiye ngo cyakindi tacindi tazamashaka ariko bibiliya bivuga Biblia inasema ni maza tutoke kwa hukumiana tutoke kwa hayo yote kuko kwa sababu sho yitorero sura ya kanisa itorero kanisa mwili wa Kristo ni mwili wa Kristo ukifika ngingo nishi na una viungo vingi ngingo nyisi ni viungo vingi kuzikiza mwili mmoja lakini zinaunda mwili mmoja hamu Yuda hakuna Myuda hamu Yunani hakuna Myunani hamu Giriki hakuna